cause they ting ting tonight. Let us say, let us say, Ken. Fiti fiti sana Ken, si ndio? Eh. Inakuwa namna gani? Wewe ni MC. Yeah, I go by the name MC Colo the King. MC Colo King. Eh. Eka King mwisho. MC Colo the King. Eh. Sasa different ya MC. Eh. Na hype man eh, ni nini? Mimi nafanya anga zote ni vile sijakuja na red yangu. Eh, so wewe ni MC, wewe ni hype man. Eh, na pia mimi ni dancer ni vile iko chini ya maji. Wewe ni dancer ki kimoyo moyo. Ah. Lakini ukitoa sasa ukitoa ndio shida. Unajua Ken kuna wale watu wakibugia kidogo dance moves zinakuja. Juu mimi zile dance na dancinge kwa akili eh, na kuanga moto. Lakini so nikiamua kuzitoa sasa in real life hapo ndo. Yeah. Yani ile USB imeshika hapa na huku miguu inapotea. Nikizitoa hivi tu eh, ni kama ulipona gospel. Awapata nangi. Hapana, ni kama Diamond na gospel. Ulipo si alikuwa anapiga gospel. So bro, MC kwa jiji. Sasa kila mtu anasema anaweza MC, mimi naweza MC. Ukienda kwa kijiji kuna wazee wana MC kwa kanisa. Ile sasa ile ni master of ceremony. Eh, na hii yako? Hii yangu ni MC. MC. Eh. Hiyo sasa ndio nini? Hii sasa hii ni ile ngori, unaona? Mm. Hii ni ya kushika rende. Mm. Ile ni ya kuchachisha. Mm. Eh. Sasa ile temu na MC ni kitu gani unafanyanga ili ujue wasee wanabambika? Juu unaweza kuja hapa uongee lakini wasee wanasema wewe bana, keti bana, wewe unatubo. Kuna kuongea na kuna kufurahisha kirende. Mm. Unajua? Mm. Naweza kuja hapa niongee kama hawa wenu wa Nyusanka. Mm. Lakini kuna ile unatoa maneno za ucheshi. Mm. Unaelewa? Mm. So ili nitakungua nayo sana. So ili ukue MC ama you hype one, lazima ukue comedian, lazima ukue mtu funny ama eh, wengine wanakuanga funny eh, kama mimi ni funny, sijui eh, kama mimi ni funny lakini watu uniambia mimi ni mfani. Eh. Eh. Ujuangi, unasikianga tu. Ah, mimi unajua naongeanga kawaida. Eh. Unasikia ukiongea tu unasikia watu wakicheka. Eh, wana wanacheka. Eh. Eh. Na wakucheki venye unawabo. Hiyo nayo nimesikia hapa na kwa na wewe. Eh. Si umecheka? Mimi. Pia mimi ni comedian bana, ama ni aje? Ni vile nimeona ni kinaya, unajua. Eh. Eh. Kinaya ni Aaron. Ah. Ndo hiyo. Eh. Kizungu iko mbali kidogo. Wee, kizungu. Naona kizungu inakupiga chenga. No, unajua sitaki kukuaibisha Ken. Eh. Show ni yako, sitaki kukuaibisha. Oh. My friend, I'm a learned person. Eh. Eh, sisi na watu kama achana nayo. Eh. So, unaweza ambia wale wase wana MC juu ni wengi. MC sikuizi ni wengi, sijui MC Colo, MC Anto, MC Makti, sijui nini. Unaweza ambia aje. MC unajua inaanzanga na passion. Mm. Si kitu unaweza amka asubuhi unapata imeingia. Mm. Si ndio? Mm. Lakini kama una passion mm, na link up na music, mm, sijui sasa utakuwa una MC nini. Mm. Juu unafaa kuwa una link up na audience mm, na pia music ina run through mm, wewe. Mm. Eh. So wewe una MC ngi wapi? Mimi. Yeah. Bukla road shows kama yeah, juzi nimekuwa road show. Yeah. Big up sana kwa boss wangu yeah, nilikuwa road show ya Ilong. Eh, tunauza pikipiki. Eh. Eh. Na kwa klabu na MC? Kwa klabu pia. Kwa ratio sijaanza hapo sijafika. Sijapata suti. Eh. Sijapata nguo official. Eh. Eh. Amu na marafiki unafanya ratio wewe? Marafiki wangu wote ni wale wa hit. Mm. Na ni mmedu. Mimi eh. Unde mmedu. Mmedu no twale gimero bwana kama ni mmedu. Ni gimero bwana murume. Miango sawa mmedu go. Ari unde mmedu. Eh. Na imbito ma MC bada kwa MC na kemiru. Because MC bole wada mbisie. Ila ngoji baria. Eh? Ila ngoji baria. Eh. Eh. Utemea kwa MC ya kemiru. Eh, alafu nume adha iji. Eh. Kulinga na orandi kuruweta. Eh. Antu barikinyira mono rugu ya kwa onja. Eh. Alafu ndikuruweta kukura. Mm. Alafu nume akwe baba vejeche Gen Z. Mm. Mwana alisiaro alisiari rota kwetu metungo ndio kiedhiri ya musiari alimulitana Kiswahili kuma ndiguru gisunku ukiedhiri atio mulitana mbio atio mulitana Kimeru ofiti no goni na skuru si abani le kulitana Kimeru igitaria tu ni nda athomire Kimeru juu sikuizi manzi hata mimi before niongeleshe mtoto naulizanga mama yake anasikia lugha gani juu naweza nonde mwareke Kimeru kwa sababu ndio leo nini
ni language barrier unpoma kuga language barrier na gukaringana no roko andorera mwana oku uwogera wa MC na kimero re kwa MC ken ndayo wa event ya kimero na once ilikuwa mara ya kwanza ndaye CEO Emmanuel o Emmanuel South Mawira big up sana no ampete sound eto atete inanaja kwa charia yari kutangazira mtu akaliva nao kubera kuhusu HIV AIDS na no me ili sabu ko ili ebida uva aliria kimero ugonu ije HIV etagwa atia kimero HIV itawa AND ari juta wa mukingo au we grama tu atari ndoko ni nako kimero tu kiwata lakini ikeragia huwa najaribu so pale kwa social media anta mmeokinyela hata social media yangu inakuanga kidogo sana unaweza ni follow IG Instagram yani at Colo King Facebook Colo King alafu watu wa like page yangu ya Facebook Colo King WhatsApp number 07 680 37584 sasa kia nioni tuko anda kukua ato masati daso kami tungu niko na salamu kibao sana tuma tuma zote sindio yata cool kini nataka atumane salamu unajua ulu kudia nakunja hapa saa sasa sindio kia lakini ambe ire mukari yore akoteka Weru dhaiji yoni nde anda nde anda kampuni ya Elon Motors kampuni ya India bikibiki hivyo nde anabo na big up sana kimu etongo kwa my boss Kirimio Kiboro lakini antume salamu si ndio niko na naweza tumia hata 10 minutes juu salamu ni mingi hapana tunamaliza malizia tu si ndio lakini kuna best yangu alikuwa na birthday jana leo sijui masaa ni saa ngapi happy birthday Linton ilikuwa birthday yake sijui sasa nitasalimia anaitwa aje anaitwa Linton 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 happy birthday Linton si ndio ya mama Claire si ndio salamu niko na salamu lakini zimepotea we acha nisalimie kwanza mama yangu, nisalimie baba yangu, nisalimie my son, my son, kijana yangu. Anaitwa Jaden Carlton. Alafu nisalimie, sitasalimia mama yake juu yuko karibu, si ndio? Alafu shosha yangu na mbogi yote ya mitungu. Mbogi yote ya mitungu na leo mitungu tuko na MTTI wako na show. Tuyarea mitu MTTI tuko na campus night. So unajua Ruto alitutembelea? Si ndio? Thank you so much and thank you for having me. Sindio? Thank you so much. Asante bro. Sindio?